sana wanabunge na spika wetu majoni kwa ujumla. William Ruto ametoka hapa Kenya na pesa yetu na usumi yetu, akatoka akaenda Israel kutafuta soko ya kuuza kahawa. Kwani wa Kenya si atupigangi chai? Kwani hapa Jakarana tukunywe kahawa? Hiyo ni soko gani? Hapa ni ameenda kutafuta soko ya banki. Si angetafuta soko venye pads inaweza tengenezwa hata hapa Jakarana? Si angetafuta soko kama hiyo? Ni wasichana wetu si wanatumia blanketi kujizuia wakienda Gine? Inaitwa siku za hedhi ama nini? Wakiwa hiyo siku ya hedhi, wanatumia blanketi, mablanketi zimeiza tu zote. Sababu ukiwa na bibi, nunua blanketi ama matresi. Ya pili, avocado. Avocado ni mimea yenye inafaa isaidia wa Kenya. Na inafaa wa Kenya wafanye biashara zao wao kwa wao. Mbona wasiwache wa Afrika wafanye biashara? Kwani hapa Egypt si wanataka avocado? Mtu anakuja hapa anasema ni Israel ni nchi yenye inapanda mimea sana. Israel ilikuja Kenya ikachota maji na ikachota mchanga. Israel ni nchi yenye vita iliharibu sana. Sasa Israel haina shamba. Kenya iko na shamba mingi sana na ziko fertile. Ya pili, unajua huyu mtu ako na mimba, huyu anaitwa Atwoli, huyu mloya. Huyu Francis Atwoli unajua ako pregnant. Ako pregnant kwa kini, ako pregnant kwa tumbo, na ako na njaa. Naambianga Waluya, wacheni njaa mingi. Unaona, juzi nani wakina Wetangula wameenda kufanya hivyo kwa Ruto. Nani Mudavadi pia ni huyo, yeye ni mama mboga. Atwoli sasa ni first wife wa William Ruto. Nini ya kotu? Kotu inafaa, organization ya kotu inafaa inatetea wafanyikazi wote. Kama Atwoli amesha kuwa state capture, Atwoli ako kwa mfuko ya Ruto. Ruto huwa anafunua tu mfuko kidogo na chungulia Atwoli. Atwoli anasema bure kabisa. Anafunika. Atwoli sio mtu sahihi anafaa kukua hiyo ofisi. Atwoli anafaa afukuzwe Kenya sababu uchunguzi inasemekana Atwoli ni Muganda. Atwoli sio Mkenya. Na kama ni Mkenya, Miguna ni wa watu. Miguna si amezaliwa hapa Aerokan. Bali maji inasumbua watu sahihi. Na mbona yeye amepelekwa Canada? Si ako na mwili kama Atwoli. Atwoli anafaa dungwe sindano ya dino sasio ya ndugu kama Miguna. Arudishwe Gine, Venezuela. Sababu huko ndiyo anafaa kue. Mtu ako na mdomo, ana akili ya maendeleo. Angalieni wa Kenya, nikisema hii ni fact. Angalieni eneo yenye Atwoli anatoka nyumbani kwao. Mtu aniambia Atwoli amefanya nini kwa hiyo miaka yote? After Tom Mboya, Atwoli ndiye amechukua hiyo kitu. Mpaka sasa hii Atwoli amefanya maendeleo gani? Kama kusema sensi kabisa. Na kuoa wasichana wadogo wadogo. Yeye ni mzee, ana meno na wasichana wadogo haoni. Atwoli akiona hata paka imebasi kani imefuga kitambaa. Tunaambia Atwoli ni wakati wa kutetea wafanyikazi. Pesa ya wafanyikazi, Atwoli inaingia kwa doketi ya Atwoli. Atwoli anapelekea William Ruto, wanagawa na Gasagwa, alafu wanapelekea Makenzi ananyonga wafanyikazi wakiulizia pesa yao. Hiyo ndiyo Kenya yenye Wakenya mnataka? Wakenya, sisi hatukupiga kura ya dictatorship. Sisi hatukupigia watoto kura. Sisi tumechoka na hii maisha. Saa ingine unajiangalia, unajiuliza mimi ni Mkenya kweli? Na unapata kama unaona wakati uchumi na zorote naanza na wafanyikazi. Francis Atwoli is a con man. Francis Atwoli is a gine. Is a bank chief. Atwoli mimi venye naweza kumdress na Kisumu venye kwa akili yangu Kisumu ni mingi. Francis Atwoli hii ofisi inafai kuwe vacant. Mtu kama Kimbikimbi anajali maslahi ya wafanyikazi.
Hapo Jakaranda mnaona tunapanda miti, Atwoli anatuma watu wanakuja wanangoa. Anaenda anapandiwa kwa compound yake. Hiyo ndio nini mnataka? Waje tuongee tu kwa hii. Mimi naongea tu kwa Atwoli peke yake. Sina mada nyingine. Order.